Sisi ni wana Kaviranda Plumbers. Tunakuletea huduma zetu popote ulipo nchini. Hizo namba zetu tumekuwekea hapo, hakikisha kwamba umewasiliana nasi kwa ajili ya huduma yetu. Dealing with hot and cold water system, piping, drainage, sanitary fitting, solar heater connection, pump and tanks connection, waterfall, technical work, and much more. Call us today 0720-050-538 or 0725-409-971. Call us today.